toko tebia eta yanga nyasaba sisenye asinge ncho yoko chakoto sira sobo kore libuwa nyasaye toko sabere TV ya ino ege enderele kosoboka na kumorali ya Yesu Kristo. Marebwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ni gagendere kubabuli ya wa Kenya wa mwaichinga kili na nyara kubakaru ikira ni ya chira na magendere ya nyata kubaka kubali ya sobo choli wa makabu ichiru wabere na meronge wabere na iwere. Mwesike Ruto ni ganyara kubaka kwa ya kwa na ya iga chinga kikira na somo iga bubo sasima na boigo kwa Kambuya ase e county ya Nyeri abara awagati ya wamo konyo ya mwesike Geoffrey Rigathi Gachagua na buo wanyara kubaka mwariga ni umaraibwensi as chinseme cho. Nigo awolidie hababu wata Nicholas Chisekta Chonsi kumwa chinga ki anyara kubaka wikirania eira ya eira magendero. So na utakuta viongozi wengine wanaenda kusema hapana, serikali imefanya makosa kupigana na pombe na kupigana na madawa ya kulevya because they are looking to be popular. I want to tell leaders in Kenya, whether we are in church, whether we are in politics, we are not elected so that we can be popular. We are elected so that we can lead and serve. And in leadership and in service, we must always make the correct decisions, not the popular decisions. We must make the correct decisions every time. That's how we are going to take Kenya forward. Sote, tunajakuliwa kwa mapenzi ya Mungu, ndivyo Biblia inavyosema. Na tumechaguliwa sio kutafuta umaarufu. Tumechaguliwa kuongoza na kufanya kazi ya wale Mungu ameweka chini yetu. And it is important for me to say this to all leaders. Kwa sababu naona viongozi wengi wanaangaika, wanasumbuka, wakitafuta umaarufu, wakitafuta kupigiwa makofi. Mimi nataka niwaambie viongozi, you have not been elected to be popular. You have been elected to lead and to serve.